Naitwa Dr. Chris Mauki. Channel hii inaongea na kufundisha mambo katika maeneo matano: familia, malezi, mahusiano, ndoa na maendeleo binafsi. Nimewahi kuzungumza hapa kuhusu kama hana tabia hizi akikuoa mtateseka sana. Nikaambiwa umezungumza kuhusu akituoa vipi kuhusu mwanamke. Leo nakuletea somo ambalo ni opposite na lile. Kama hana tabia hizi, ukimuoa we mwanaume, ukimuoa huyo mwanamke, mtateseka sana. Tafuta ile topic, kama hana tabia hizi akikuoa mtateseka sana. Angalia na hii, kama hana tabia hizi ukimuoa. Hii ni kuhusu mwanaume, naongea na mwanaume. Ukimuoa mwanamke wa namna hii mtateseka kama hana hizi tabia. Ya kwanza, kama hana tabia ya mke. Kama hana tabia ya mke. Tabia ya mke haipatikani kwenye ndoa. Tabia ya mke haipatikani mkisha saini karatasi ya ndoa. Tabia ya mke haipatikani akisha sema nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu, na mchungaji au mtumishi akasema alichokiunganisha Mungu. Tabia ya mke haianzii pale. Tabia ya mke anatoka nayo kwao. Tabia ya mke unamkuta nayo. Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema. Maana yake apataye mke, maana yake anayemkuta huyu mtu akiwa ana tabia za mke. Sio apataye mchumba, apataye mke. Apataye minsi wakati unamtafuta unampata akiwa hivyo. Amepata kitu chema. Sasa wewe utapata cha ajabu nakwambia kama utamkuta hana tabia za mke. Tabia mojawapo ya mke, ana utayari wa kuheshimu mume wake, ana utayari wa kunyenyekea. Kama hana hiyo, imekula kwako na itakula kwako mazima. Tabia ya pili, kama hana tabia ya mama. Mama sio jina la ubatizo. Mama ni nafasi. Mama sio jina unalopewa na wazazi wako. Mama ni nafasi ya kusimama na kusacrifice. Ndio maana viumbe kwenye biolojia, viumbe wanaozaa na kunyonyesha wanaitwa mamo. Mamos. Mama ni jina ambalo mtoto anaweza kuita hata baba kama amewekwa mikononi na kumtaka na kumpenda huyu mtu. Ndio mtu wa kwanza aliyemuona kwenye macho yake. Mama. Sasa kama ni quality, maana yake kuna vitu ambavyo tunategemea uwe navyo. Kuna tabia tunazotegemea tukuone nazo kama mama. Huna hizo tabia, huwezi, atakutesa. Ukioana naye atakutesa. Tabia ya tatu na ya mwisho, kama hana tabia ya kuwa mtumishi. Sasa mwanaume anaweza akawa mtumishi. It might be a prophet or a priest or a prophet. Mwanamke anaweza akawa mtumishi, akawa priest na akawa prophetess. Mwanamke huyo unayemuona ni mke wako. Husikia hata siku moja ukisikia amesema kafunga. Usikia hata siku moja akikwambia niko kwenye maombi. Usikia hata siku moja akikwambia nakuombea. Usikia hata siku moja, hujamuona hata siku moja kabeba Biblia. Hujamuona hata siku moja akikutia moyo kwa kutumia andiko. Hujamuona hata siku moja akisema neno, akikiri. Hujasikia hata siku moja. Sio mtu wa imani yako. Sio mtu wa imani yako. Huoni akifanya mambo ya imani yako. Naomba nikwambie, unaweza ukapata mwanamke mwenye uke, lakini ukamkosa mwanamke mwenye imani atakayesimama kama mtumishi au supporter wa imani yako kwenye ndoa yako. Utapata shida. Nielewe, you will have a problem. Naitwa Dr. Chris Mauki.